Huwa naimba hapa. Inaitwa? Wacha ni seme ndio waelewe. Niko na craving. Unasikia? Sio mimi nimesema. Hiyo ni kwanza. Hapo ya pili ni kupepa excess. Yes. Excess ni kama kuna hii. Una hii. Una hii. Hii si excess sana. Hii. Eh, kama hizo ni excess. Yes. Unachoma. Well, so, maybe lazima tuambie ulipatana na huyu jamaa wapi? Mkamwa kutengeneza ngoma. Tulipatana kwa traffic. Kisumu. Kisumu City. Kisumu dala nyele. Kisumu dala kane bwana. Wafua na jo Kisumu te. Wafua aya. Aya ya kumbe mko hapa. Kisumu eh. Hey. Kisumu ah. Ah. Kaija Kisumu tikane kwa di malo wale. Aya ya ya aya. Aki mwenifurahisha. Ui. Yeye nimesikia kwa heart. Yeah. Nimesikia kwa heart. Yeah. So bila kulipatana ukaamua ku concept ya video mlikama hapa na aje. Concept ya video. Yeah, yeah. Niende alikam up naye. So mimi akanambia yo Neb tuna shoot next week kuja please kama hii mimi na nikapata kasha afika na excess yangu. Na hapo hivyo ndo tukafanya mambo yetu mali tu fulani hata tulishikwa tukishoot video hapo hivyo. Wanasema ati ilikuwa shamba ya Uhuru. Hapo tulikuwa tunashutia. Wakasema watatushoot tukishoot. So yeye alikuwa na idea ya gari weka kando. Yes. Nikamwambia hii ngoma mm-hmm. we record it like a story. Yes. You know kuna ile story tunatengeneza tunaweka YouTube. Yes. YouTube yangu ni Alex Matenge. Uh-huh. So kuna stories ziko hapo. Tukaona hii tuimbe kama wimbo. Yes. So ni skit iko kwa wimbo. Ngoja muimbe kama wimbo ama muimbe. Tuimbe kama wimbo. Wa muimbe. Eh wewe uko na chita matamuchi. Ni vile umesema tuimbe kama wimbo. So ile wimbo yote ni story. Yes. Kutoka mwanzo mpaka mwisho. Easter story. Yes. Na inaweza endelea kutoka hapo, kutoka nishike huyo excess nini iliendelea after that. So we can even shoot another one and another one after that. So yeah. So unasema hii inaweza kuwa yani part 1, part 2, part 3 mpaka yeah. Part 10. Yes. Series it yeah. A series yeah. Of music. Kabisa. Yeah man. Na kuna kijana anatesa sana anaitwa Mavo on the beat. Yes. Eh. Ako wapi? Hapa. Ah, yuko hapa. Si Mavo. So yeye ndiye anaua. Inaitwa Gengeton. Gengeton. Eh. Eh, so na hata hakunilipisha. Juu studio yake haina license. So akarecord tukarealize hakuna license akasema tu mkubwa aenda na ngoma. Yes. Nimeiplace. Usiniulize mambo ya license. Ati nimeiplace. Eh. Yeah. All right, hapo sawa. Nebulous wewe handle yako na gani? At least unajua YouTube Alex Mathenge. Yes. Yes, na wewe? Yangu handle zote ni Nebulous Kenya, zote. Yeah. Yeah, yeah. Mm-hmm. All right, so tunataka utuperform hiyo ngoma tena one more time. Lakini before that, yani pia kwa Magarao, hiyo voice ingine inagonga nani? Magarao? The second one. Hiyo tuliacha, lakini yeah. Alinaitwangu Alipapa. Alipapa, hako wapi Alipapa? Squeeze yako mahali anafuga mbusi huko nini Thika. Lakini squeeze niko peke yangu kama Alex Matenge. Yes. So unaweza nifuata YouTube, Facebook, TikTok, Viskit, WhatsApp. Hey, WhatsApp 0722 nitakupatia after this anataka tuongee WhatsApp. Very good. Mwenyewe pia anyway. Yes, ako sawa. Okay, so kwanza we have to make shout out. Hapa ameandika Nyalenda. Nyalenda. Ameandikwa Nyalenda. Yeah. Wapi kelele ya Nyalenda? Omera mwana Nyalenda is the epicenter. Yes. Of Kisumu, the nucleus. Yes. Of the matter. Kuba yeah. Uweche iloso kendiketho. Yes. I'm sema amen. Eke, very eka, good. Nyalenda eke, is the kibra of Kisumu. Eke eka une maengo. Kwa hivyo hii wimbo yetu ni kama handshake. Very good. Eh. Yeah. Lakini sijui kama anyway. Wacha nisiingililie sana. Yeah. County ni different. But we appreciate yani nyinyi ku come through. Yes, sema. But before that pia mimi niko na ngoma fulani ningependa hawa wase wote waijue like 1 minute pekee. Aina noma man. Hii ngoma inaitwa Jasho kwa Bash. Umekam kwa Bash. Na ujaleta tei, ujaleta dem na unataka room, unaongeza Jash. Ujaleta food na unataka room, unaongeza Jasho kwa Bash.
Ujaleta dem na unataka room. Unaongeza? Chasho kwa pash. DJ. All right, do the thing, man. Do the thing. Do the thing. Yo ni criminal. Alafu nasema tu jasho kwa basha. DJ. DJ 20. DJ.